Na mwisho kabisa, changamoto tunayo nayo katika nchi yetu ni changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga ambayo imesababisha nchi yetu sehemu kubwa iwe inaelekea kuwa jangwa. Hata sehemu ambazo zilikuwa na mvua ya kutosha hapo zamani, mabadiliko ya hali ya anga imefanya watu wetu wategemee msaada wa chakula. Na mimi kwa miaka yangu yote hii, hii ni safari yangu ya kwanza kuona sehemu kama eneo la kati mwa Kenya, Central Province.